Umejua nini mtu wangu? Hebu nichapie nisikie. Heri CBC. Heri CBC. Heri times CBC. 10 million. Umejua kwa nini nasema hivi? Mm. Nilienda anga pale Machakos level 5. Mm-hmm. Kawachman hakuenda shule, huyo ka security yani ni literate yani tuseme hivi. Nakupata. Mtu alikuja hapo. Kana flow. Akamuuliza, eh, uko na ugonjwa gani? Mm-hmm. Umejua alisema nini? Sijui. Dichotomous. Eh. Mm. Watu wana misuse hizi vitu sasa. Wana eh, they are really misusing. Ati titration. I decide. Unakumbuka nini mtu wangu? Yeah. Chemistry form 2. Ati eh, wachana ati nini? Ati tu balance equation. Na nisaidie api kwa maisha sai. Sasa equation ina balance aje? Ati heri siso ya physics. So una balance, mtu una balance. So unaona kana flow. Hiyo na iko sawa. Ati unakumbuka pia kwa maths. Mm. Ati linear motion, mm, ati relative speed. Inatusaidia aje kwa maisha sai? Lakini umejua nini? Eh. Hao watu wa high school wanaonekana wamesoma sana. Inaka. Niliupata mwingine na mtu wa nduthi. Mtu wa nduthi akakataa kumrudishia change. Uh-huh. Akaanza kumwambia we binomial nomenclature wewe. Eh, mtu wa nduthi akadhani anaenda Kitui. Akamrudishia pesa yote. Yaani alibebwa bure. Wacha. Alibebwa bure walai. Unakumbuka sijui ati quadratic formula? Eh. Ati sijui negative b plus or minus the square root of angono. Ainisaidi. Mimi nashangaa. Nashangaa sana. Walai ainisaidi. Ati sichochi mtu wangu usisaidi. Ati chozi la heri, eh? Ati chozi la heri. Chozi la heri. Ati mapenzi yake kwa urongo. Ati mapenzi. Ati tumbo lisiloshiba. Sasa sasa hizi zinatusaidiaje? Hiyo tumbo lisiloshiba na inasaidia waluya. Tusichoche. Hapo inasaidia waluya. Tumbo lisiloshiba inasaidia. Enyewe unaongea ukweli. Hapo tuwapiti nyinyi waluya. Waluya. Hatuwezi wasahau. We do value. Enyewe tumbo lisiloshiba iliwasaidia sana. Ni huyo ni yenyu. Ni yenyu. Tumewawachia. Alafu na kigogo je? Kigogo. Eh. Kigogo naye ili usie umejua niko na brand ndogo. Ili usi kigogo yani, ilikuwa nakumbuka majoka. Nakumbuka mtu kama majoka sijui tunu. Yaani hiyo ni raha wa Jaluo. Wanatusaidia je kwa maisha? Eh? Sasa maisha ni ngumu eh? Maisha as a comrade. Mimi nakwambia. Mimi nashangaa na vitu zingine. Enye high school. High school is come. Heri CBC. Heri CBC. Acha nini yeye tuvovoi. Heri CBC. Mimi naambia Heri CBC times 10 rest power 1 million. Heri CBC. Heri CBC. Hata ukiwa watchman unaanza ukiwa mdogo unaongoja mlango unaanza kulala nje ukiwa watchman. Yaani unaanza kutrain. Unaanza tu kutrain. Unaanza kutrain from like, child. Like for example, Heri CBC itafanya kazi nzuri. Yeah. Weka wewe kama mzazi, ukiona mtoto wako anapenda giza sana. Mm. Usijisumbue sana. Express. Hata si watchman. KPLC. Anafanya kazi Kenya Power. Huyo ni wa Kenya Power. Huyo ni wa Kenya Power. Hakuna zida black.